Musiaise wa Kim TV. Umunde de gonga le go sei mara. Imara panrueta. King Studio. King Studio umunde de namusani namo tembesia go. Umonyo imarondo kwela go ilie. Ba ni ani ona mitamo e bangiro nesa. Kela na kwadi ka go bueno kona. Tinyo ba ne ndatu le cheka mwi. Endo go loja Kim TV. Tiko ndo akuma u. Tima lagi dia kena. Ni mesti aja Kim TV ni kalau no subscribe Kim TV tu zong gembe. Tukarib. Ini nak ni coba benda di bawah. Anama yang nama ya. Artist name. Na numet bandul tawa makuen kalau nzui. Kithuki. Bandi ya wajar kira. Na dia luar mesti aja. Di kuih gudung apa aja ni orang jago. Dia kira. Inua YouTube. Subscribe na hivyo kone promote. Dini ya Kelly kuka katika Kim TV na mbapo ni kwe kanesa na mune support ya wana pa Kim TV na nini kwe amu yonu nduenyu na kwa konda mbwa. Yu kitu mingina cha atumene kwe ta pa Kim TV wa mundi na mundi na nwa mundi. Pengala nino nye wana yu nye na mbwa kwa ndo kia na chiai kasi ambu yu wanya ningu za kumando watu wende zini chau kineli yuwe. Kila kina endeje. Dati ya nye wangu. Cooperate yako yako neto ni Kilole. Na yako neto December. Na nini zetu ni vindi chini wando ni yanda kwa wando nomo na na nomo man. Hii ni vima jambi kwa alama kwa hivyo nomo me unepusi nomo unzukuma na nguliende ba India ta nini na kuneta cooperate kana nini na kuneta. Ini okulia, Kilole, aku ni cooperate December. Wajib susu kau ni dekat cooperate wajib release ye tende. Nah, aku ni tu 2020, mahu ada baru. Nah, kuman December. Kalau aku ni logo aku ni dekat cooperate, ni December. Nah, kuman December, aku nak claim iyo metoke, matuku mana waitina. Ona one kalile wezi ili hata kana ni chao kena kwoni si na no si atoa mnyo basi uzina mani mingi leo ma studio na ela na mami na mbuguni ezimo that's mage the best son ana kana mage anoza best friend wage ona anga maitinda imwe oka mutembela ko reply na mutuma na ndungia report na kenda angu ni asi. So dia muat dia, nelayan ni kita langsung kumiye nelaya. Kan introp ni kena aman deh tu ada kuat dia ni. Kalau jam berapa mana nongangi ni, nongangi ni, na dia ibu moyo, tamun. Amlo ini alam ayo lu cuma bina mengi nama kota kue kata mo. Na akini oyu, oyu kuenzi anggu. By the way, oyu oyu ku andi banzi dengan ukona. Wadi wa munda ni na mama ako na cooperate. Itembo wa YouTube ka kuna. Kakato. Mbona sio tena rede sio mama. Yeah. Ndio. Wewe na kundi ndio na mane sio bwana. Eh. Ndio wewe la nye mbrongo ni yesimo. Kitu nani ya? Apatia ni ya. Alikande na computer na drop. Nakani na mtonge na tonga wadi wale. Na yu mubikiti ba winaka. Chemini ya ndo. Aneni ya tamondo. Dana nena matara wala ndugu aminya na nini. So kino kila kidogo ni mondo ni bia na bia ya ndo kidogo kwa hugo yundi na beef yote na Kilole ndi na tena ni case we na numerosi ya tawadi na right lakini ni case kaze ando ne manda we the ando ni kiethi wage ngabe ndo wage the mondo no bogi makwanze ni ina nenge. Lying in England, no woman in one room, mother, really. One on one. On the one, I'm busy. And I'm born, by the way, I'm born. Beginning in the woods. Now you. What's your name, Mummy? Mummy, or what, any anger? As you move and I beg and don't demand, yeah, can I? You get on an arm, which I'm going to be a Kimu, no busy, or no busy, invisible. Nene sio man, andi zote kariwa nje ya game, alabe mumbo tam brother,
So, Mundo ahí con algo operate hago na ese gana esa agüe hago ni gana ni choque de hago ese jefe insani hago no mami na mengue mundo no con algo operate ustedes no mami na mengue no hoy es que se va de nuevo mundo na hoy día hoy yo na hoy no tú sin duda que de agenda que la sabemos cana o va con no hoy sí ya na yo ni neva ando aquí más ya mundo amda kita cuete va wadi Ngi mundu asia kita akoma akaota ngi mundu asia nendo tungawadi akoso kalamu ne kuna ngita akandika yunedi imu kupamu hizi imu etama kwete akopreti ya mundu aka maimo maimo memba mingi amemo memba mingi wembadi wote awo komenta akwimbadi wo mwana orono na tembeli no kindu da mendezia I don't know create dig la ni so jo we create yeah so jo wani na kwa material yange mau manana mashambiki shambiki ato naona na jo ke kaurene lakini onde zaka na waga ode wo independent wa na ngwezi mweba ko ni utegemea ndo ni mwa ngwe ni utegemea but ti yo the matter lakini ono then wa gazeti mbali ko na watu wa dio Wadi umi, zingi ugema. Wadi umi, zingi ugema. Lakini matuwa hako kwe kazeti. Mungu ya kono kama ya kabuma. Ya wani, dependi na majambi kwa kwete kwa. Imu mungu, kwa mauli kwa. Kini mai mungu kwete kwa wanga. Unu kamojo wa luigi. Na yu na siyo, yuki echa sama kwe. Kwa mutabio chua wa kamerani. Mutabio chua ya nendu ino ndo nake. Ndo mwe kalo matamusi ya niwe. Nini mwondoe zama genruge neze lagi wabigia mashambiki matomo kimama kuhili wa yunu wa manondo teka lakena haku mwondo eba imu mwondoe zonjuma kwa lota ilera so teka lakena mambro kwa hivyo alama na usukuma na maka usukuma ingi na maka usukuma hata wendino ondo na kilole ona nini sovi ya mo akunea my lawyer amwalezia lakwa nena kilole ambea kama nda mwa kwati ania lakini ndo kisa lakini ndo ena ya niwe mwamuzi ukasia mwiko wale to wepo ya lakini tia na kwe kondo nungona ya mundu wende no sumbo ini coverage ni kunawa ni kunawa ondo lakini kwa coverage coverage kwa hivyo coverage ya mwamu kunita mwamu ni meana na ingi wano kwa huyu mundu lo Wodi lembadi zake mangu akau gelag claim. Wana rada yu da jana jana rada yu da jana rada yu da claim bagaimana 70% sih. Ya, so cama kalau lombi ambi itu kan juga corporate. Ibu mondo itu aja. Pahingwa. So, yang lebih nasi izie. Anondo nasi aja gitu. Oya kau mondo. Oh ni, kita niwa kita bayar. Ayo nasi o siade. Siada ni mabanga, ngambe ni mungu watayamu no, na niwata na kunundu wiviti. Siada ni mabanga, pa disemba ni nini denge hii? Tita ambito onene ya disemba, ana amba mato cha matukweli Thursday, pa blackout, pa tuanzami, ande ni wa, ndi wa fly over live, ande, kana mule isi langu next to kana mule yilangu kana next to corporate airport view plaza club club winago kinene na kona keni wa maria so pide ane bote songa mwe mwana mwana mayago na aja na ni mwe kana ninyi mwana dish ando to maya aja jambi ibo li maya ne aja songa ibo ga comment ala be maya era aja Aba iko sacha mbado. Kwa huu muziesia wa Game TV, matuko nele, mwine wa kumina umwe, tiko. Titi ya ni maa kilabu kikuta Blackwood. Ni kilabu kinene, kilabu
skin ambo packing utego go zumbo agwende ni ayoka yo songa njengale yaku na mawali kabujani wali kabuwe mundu dane bike ndo ale tegu maloko mandanza kila kendo ke vuna ma chao chao wenda chao ke vundene tele yani blackwood matukwele pakenda na mundu ikituki ina ngwata niona iteta Boyz band ya kitu ni katuka nani katuo junior tele yani bamu matukwele tegenesa na yu penga waya ingia mtume wa masaba tumewa masa upeka kwenda kwa nini mwanangi wandi karaboa aikaro maikaro wema tio mwaidi tio mwa tafadhali tiba hapo ndo hapo kwa tikito onena ngane mweta aimbozi yawe vinda mwe imbozi ambani jilezo kwa mbozi no support ambani si agamba and by the way ni gani sasa nengo mora ndo nyete aza mama kana leo tena agero doctors vitu vita my friend na no anengi oya akuna wadi 2021 mwezi wa nyanya matuku 29 ona release ye wadi uzu ana mino release wadi uzu na release 28 ana uloji 29 agina ronja mbera chao so by agreement sia na mino kuna wadi audio okuzio kaingi ambange tiki visa ee nandi zondo kwa kiwe na kwa kiwe so te naisen de no anwala maguni ba dizya kanu nyi ndai kiwa ndai kiwa ne ni figa ayu ga wona ada chao che de iwe either kila na guni kita muendesha so na wene wa mumandi ya tamundo ga cha no no ngozi ya mundo no gwara namba ile ai alafu ni ngozani ya binda yu ai ni rona ndo inge ai ni rona ndo inge labda ndai atona ko mama na onde alama mwinete kwa kutumia utawa kipia by the way na ini uta real story na lakwa ya real story na nawezi kwa hivyo gezi wa gezi kwa zibendi ya mbeza mbingi uwe nyawa so anonde ni wakoma niye na age na ni wakwe wio neza wa hiti tu hospital ingi na ingi so mweza ndo kio uwe ya uwe ina kuni ya wadi na wadi usina andekete tena so na ugyo na mo request na na mrumi asambo na wanda anu macha so ila one talent take a visa kana ndavyo waendi ya rono na mo kuni asmo ila ayo mbisi ina yonde na yo kama mamba face to face mkona na labda nuwe vola siya kana no edhe ate sikila ila ayo yungu mandia ya yeah. Wadi uze na loji, na ndi loji ona hindi eno edha ngu. Ena mpozi, tena kambia no tonyo vika. Aki nevi, nda yala thenge yu edhe, ambia no hapata na ndeto zami. Eto nyo vika. So, kume vina uti aesa uko thenge ane. Mtumia message ba yala marani. Ni shuwa na yu mwabikia. Aya mwabikia, deo namba yaku, ni yu komanda. Kila ndo na urabia, kutumia, mwondwe, supporter wamba nisi okamba. Mwambe Dr. Sweet Peter. Ina kwa niwa hathi. Na hitha. Wala uitha wa support hiyo. Niyo mwe. Methwa mai niyo jikendo jia. Kwa wano kia. Sikendo siyo mungu. Maukunya. Ako ni na. Mugambazi ya. Uloku vawa. Ogi na. So. Chua nika langwa tele. Tiki ya wadhi visa. Mese njizi ni amu vikia. Na timina. Tume na majambi kima kwa. Ni voli inde ni wa Facebook, Bernard John. Na Bernard Mbaga. Na kwa ndini. Ezi waka mungati inde ni wa chani wacha wacha YouTube. TikTok ni kitu kira. YouTube ni kitu kira. So, duwe kai. Ne anaka inya langi. Na hindi mwuzi wa Kim TV tuimina. Nukolunu subscribe Kim TV. Ui subscribe Kim TV. Kila niliangali kwenu inge. Usubscribe. Kidukira. Uwe namba disi ya kiduki. Sike la bando. Pausi mwuni yaku. Kilo nindi no bandos. Wadikuwa mbu mplay. Wisi hithi yaku. YouTube. Wisi hithi yaku. Mudundo. Wisi hithi yaku. TikTok. Wisi hithi yaku.
kila bandu siye wabu simone suya kwezuwe na jwezuwe kona kwa ito siye wabu. Kwa uu, ikaine zae. Okila ibandi ina mwekole no subscribe. Kim TV. Asante.